asifiwe sana. Nimesema ni vyema kuja huduma na ni vyema kuja kusikia mapenzi ya Mungu hivyo. Haleluya. Na huduma ni mzuri hata kama huwa katikati mwa wiki. Na huduma ndio mtu aweze kukuja lazima apinyane sana. Galia, lazima apigane vi. Ni katikati mwa wiki. Sababu naye Yesu kuna kati alikutana mama Msamaria, alikutana naye ule wakati abaya kwa peke yake. Bwana asifiwe. Wakati ambapo ni yeye na Yesu peke yake. Na akaabua mambo yake yote mpaka ya sirini. Na akaweza kuacha dhambi zake zote pale. Na ukumbuke waliaji sana, kwa sababu unaonaka huduma kabla mtu asaidike. Kuna argument nyingi na maroho, sababu kuna maroho itakadi mtu asaidike. Kumbuka ule mama walibishana pale. Yeye anataka kupa Yesu maji. Yesu anataka kumpea mama maji. Walisubuana sana. Aliposubuana ndio finally Yesu akaweza ile roho na akaambia yule mama, ukijua ni nani mnaopana naye maji, ungependa tu akupe maji hapa utakuwa na kiu tena. Na ni kweli aliposikia maneno ya Yesu na aliweka dhambi zake zote chini. Wanaume alikuwa nao wenyewe akaweka chini wote. Bwana asifiwe. Na alipowaweka chini ndio kaokoka, maisha yake kabadilika. Yule alikuwa pia mnabii. Na alipoenda kwa nyumbani ama kwenye alikuwa anaishi, alienda akiambia watu wote, kujeni mkaone anayeambia wengine maneno yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kiko Yesu roho kama ile ya ule mama alipoimoa ndani yake, alipoimoa ile roho ya wazee wengi. Ule mama alikuwa na wazee wengi. Yaani alipoimoa hakuna wakati mwingine, hakuna mali tunasikiaga kwenye alipeleka hiyo roho. Ile roho ya wazee wengi. Yes, mama alibadilika, ile roho ikamuondokea na ikaenda. Kwenye ilienda hatujuagi ni wapi. Ndio sababu unakutaka mpaka wa leo kuna watu katika ile hapo kwenu na proti yenu inaweza kuwa na watu kama unasikia mtu ako na bwana yeye wenyewe. Simulazia kama mambo kama hayo haijatokea leo. Haijatokea leo mambo ya kuwa na bwana yeye wenyewe bibia hivyo mambo. Na hii mambo huwa haina aibu mpaka unakutana na mchungaji. Hiyo roho haina aibu. Hiyo roho hata mchungaji akikosa kujihadhari. Maana inasema shetani anatagetiki kuagusha mpaka akiweza kabisa wateule wa Mungu. Wateule ni kusema aliye mambo yotoneka. Na ameweza Kenya, ameweza kuigi kushika mpaka wachungaji. Watu wanasimama hapa, unasikia mchungaji anakunywa pombe, anabibia mtu mwingine, anapona ya mtu mwingine. Hiyo roho ilipotokea yule mama iliachwa tu mahali hani na mama yakasaidika na akaenda akihubiri injili. Hizo wewe mnakuta ni mnakuta hizo roho ziko Kenya, ziko ulimwengu, za mtu kuwa na bwana ya mtu mwingine au unasikia mama fulani anataka kutoka kwake. Yaani ukisikia mama anataka kutoka kwake olewe kwingine, ni roho ya hapa inamwada. Bwana Yesu asifiwe. Ama bwana anataka kuacha bibi aoe bibi mwingine, ni roho ya ukahaba tu inamwandama. Haleluya. Na cha muhimu ni kujua hizi ni siku za mwisho. Roho wa Mungu amemwagwa kwa wingi wakati huu tuko ndani yake. Hizi ni siku za mwisho. Naye wakati roho wa Mungu amemwagwa mwingi, naye shetani pia na malaika wake wabaya, devil worship paga na wachawi pia hawakozi mahali popote pale. Na hawana aibu siku hizi mpaka wanakuja church. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Devosi bazi wanakuja hadi church. Unajua wakija church sasa hawakujaji directly. Devosi bazi wakija huku wezi kujua ama mchawi. Wengi wajuagi na macho ya mwili, unawajuaga mkiendelee. Hasa ukisikia nimekuambia wewe, ukisikia mtu ameikuwa na bwana wakaachana na huyo bwana, sasa mama akakuja akatoka na watoto, akaja tuseme Nairobi hii ama Githurai. Unasikia na kuambia ako na miaka 6-5 kutoka toke kwa bwana yake na sasa amechoka na yeye anataka mwingine. Huyo ni mchungaji ametumaniwa. Wachungaji hutumaniwa hivyo. Wachungaji hutumaniwa hivyo. Hiyo roho haitokagi hapa. Inatoka. Unaona wale wachungaji wesi kunywa sigara? Hawawezi fanya ukahaba. Ni gumu kuwakuta kwa baba wakinywa pombe. Mambo kama hayo wanataka
kukataa bwana hiyo. Mama anakuja kwambia tuliachana na bwana yangu ama anasaa kusema alikanyagwa na kiroho. Kanisa ikizidi kuomba anaanza kuvunguka polepole. Sio kiroho kulienda hivi. Sasa anavunguka polepole. Na unaweza sikia akikwambia tuliachana na huyo na niko ready ku move on na life atayari move. Si ati alimove na life kama mzee akiakaoa. Alipooa tena sio ku move na life. Ni kwa shetani aliingia na akatoshe. Unaelewa hiyo mambo? We, jia jema ya kutusi Mungu ni mama, okay, ni bibi na bwana kuachana. Wakati utasikia bibi na bwana na wapo kwani wanaachana, hiyo ndio jia very smart ama jia jema ya kutusi Mungu. Ile maneno tu watu wabiana wakipendana ni maneno mengi. Ile maneno inavutaga msichana mpaka kwa kijana fulani. Paka wanawana. Juma na jidago hii maneno itamuwakika wapi. Hizo ya mariko inasema, atakae tekanisa wawili wapenda nao ni ki. Waleza zibiwe. Kwa hivyo tunakujaga huduma kwa kupata tupate mawaidha. Biyo mahali kuna pepo baya tuombe yondoke. Kama ni boma isidi kuedere. Kama ni boma iliaguzwa na zetani, tuyamushe. Tuikute mahaliko, tuyamushe hiyo boma. Biyo bibi huyu, audi kwa bwana yake, biyo maisha iendelee kama mapenzi ya Jeho. Na ukisikia pastor ana support, ukisikia pastor ana support mama bibi ameyo leo mahali akatoka na bwana ameyoa akaacha bibi, ukisikia pastor kwa madhabahu anataka kushikanisha hao watu, hiyo kanisa toka ukienda bibi, otherwise mtawapo wanyote uko ndani. Huyo pastor wewe ameusa kanisa, unaniona mimi nasema haso hapa kwa madhabahu hapa. Ukute bibi ya mtu fulani, hata unaweza kuwa unamjua, alikuwa ameolewa mahali fulani na bwana yake akawai. Bwana naye alikuwa ameoa akaacha bibi. Wakakuja ina church fulani. Atiwapendane pale washikanishwe. Hata ni aibu kubwa unakutaka mtu ako na watoto wakubwa unashindwa. Baada ya watoto wako wafikirie kuwa ni ana fikiria kuwa. Mtu ako na watu wako na miaka 20 something. Wanataka kuolewa naye mama yake anataka kuolewa. Okay, this is why mnakuta church nyingi hasina power of the Holy Spirit. Power ya Mungu inafinyilia kwa na hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Inafinyilia kwa na hiyo. Na maandiko imestate Marko 10:9 inaongea hiyo mambo ya kwamba yeye wanafunzi wakamuuliza Yesu mwenyewe. Yesu, ati umesema aje pale? Nani walimuuliza hiyo swali? Umesema aje Yesu? Hapana, nimesema hivi. Unajua Yesu aliokea wakashindwa nini angesema kuhusu mambo na kuhusu mambo na boma. Aliokea mpaka wakamuuliza swali. Swali fulani wakamuuliza gumu. Kwa hiyo ikuwa gumu kwa Yesu. Na alijibu. Listen here. Hii ni Mark 10:9 inasema, what therefore God has joined together, let not man separate. Ukiona mama fulani ama baba fulani anacheza na boma ya wenyewe, mwambie uko kwa shida kubwa. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anacheza na boma ya wenyewe hata kama ni pastor, hapo kwa shida. And in the house the disciples asked him again about this matter. Igwe, sikiliza sasa. Hata disciples wenyewe nadhani hiyo maneno walisemaga mchana. Sasa wakiwa in a house wakauliza tena Yesu kuna maneno ulisema. Ulisema nikatusumbua ndani yetu. Ikasumbua mara wewe. Ati ulisema aje? Ati chenye umeshikanisha mtu asitenganishe. Na Yesu akasema and he said to them, whoever divorces his wife and marry another commits adultery against her. Kuna watu usema mambo mengi kuhusu divorce na kuachana, basi tukifuata Biblia kabla mtu okay, ukiona mzee anakula kwa hoteli sana, nini shida? We, ukiona mzee anakula kwa hoteli sana, lunch za pasa ine. Hata weekend. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna sababu ya kula kwa hoteli? Hoteli. Kwa hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna sababu ya kula kwa hoteli? Ni sababu unasikia watu wakitoa pia na nilichukuliwa kisu juu. Mimi nimeikutwa na mama amechukuliwa kisu juu.